Ila kwa sababu tu ya experience unaweza kujua cha kufanya kwa wakati fulani na nini. Alafu mambo ya stage izoeleki. Niko na kushindana na kuimba kama hiyo. Mimi niko na mtu mbadi kaisha. Sema stage hapa mimi ndo kwa mara ya kwanza napanda stage ya kushindana. Kwa hiyo let's see what's gonna happen. Niko na mtu mbadi hapa kaisha sema atoki msana. Ah eh hapo mko na baraka au mko na babu. Mko na babu. Mimi kujinga sana. Kuangushi. Mimi babu jinga ondo mimi sina neno. Kuangushi baba. Na usiniangushe kwa kweli.